Bwana Yesu apewe sifa. Yesu aweze kutukuka, yeye ambaye ametuokoa na kutulipia gharama kubwa sana pale msalabani ili tukaweza kukombolewa kutoka kwa utumwa wa dhambi. Mara tena nakukaribisha mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu katika awamu nyingine ya kulisikia neno takatifu la Mungu. Na tutalisikia kutoka kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati ambayo ni sura ya 8 na mstari wa 2. Nimetumia lugha ya Kiswahili ili kuweza kuhudumia kila moja, maana Mungu anatupenda sisi wote. Deuteronomy chapter number 8 and verse 2. The Bible says, "And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness, to humble thee, and to prove thee, and to know what was in thy heart, whether thou wouldest keep his commandments or no." Ya kwamba kumbuka hizo siku zote ambazo Mungu Bwana wako alikupitishia nyikani, ili akaweza kukunyenyekesha na pia akaweza kukudhihirisha na pia akaweza kujua kilicho moyoni mwako, na kama ungeweza kuzifuata sheria ama ahadi zake. Na asante kwa neno hilo ambalo Mungu ametunenea siku ya leo. Naomba tuombe ili tutambulize na Mungu. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, hili ni neno lako, lifuatilie, ulikatimiza kusudi lile ambalo lilifanya ukaliandika kupitia kwa wino wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. The message is entitled The Wilderness Experience. Ama lile funzo wana wa Israeli walilipata nyikani. Katika habari zetu sana sana umeona tumekuwa tukiangazia wana wa Israeli wakiwa nyikani. Maana ni kipindi ambacho kilikuwa kizito sana, maana wajua nyikani ni mahali ambapo hakuna chochote kule. Hakuna chakula kinachokuwa pale, hali ya anga ni jua kali sana, hakuna maji. Na kwa hivyo hata kama hakuna maji, hiyo ni kumaanisha hakuna chakula. So it was a very hard situation. And mostly we can summarize it kwa kusema it was a suffering experience. Na je, ungeuliza Mungu, na hawa ndio watu ambao waliambia Musa in Exodus chapter number 3, nimesikia kilio cha watu wangu, wana wangu nimesikia kilio chao. So how can a loving God allow his children also to pass through a situation of suffering? But in Deuteronomy chapter number 8, this is, remember, Deuteronomy means a repetition. Hivi ni kumaanisha Musa alirudia zile sheria kuzihimiza tena. Maana mwanadamu akuna ugonjwa ambao unaitwa kusahau. So ndio maana Musa akarudia tena. Na katika kurudia, hapo ndiko anapofafanua why God chose the wilderness experience for his children. Pengine mpendo wangu unajiuliza wakati kama huu, kama kweli nimekuwa nikijitolea katika huduma ya Mungu. Kwanza nilitoa maisha yangu katika wokovu, nikasema ni Mungu tu nitakayeishia. Mali yangu nimekuwa nikitoa zaka, fungu za 10. Muda wangu wote nimekuwa nikiutoa kwa huyu Mungu. Bona karuhusu kipindi kama hiki cha COVID-19 ama corona ukiweza? Kwa nini akaruhusu ikanijia mimi? Kwa nini akaruhusu niwe katika hali hii ambayo nimo ndani yake? Kumbuka ya kwamba nimekuwa nikikwambia mara tena, Mungu si mtalimu. Mungu si Mungu ambaye ana mawazo mabaya kwa watu wake. Kwa hivyo kupitia kwa kinywa cha Musa akafafanua na akawaambia, hii ndiyo sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza iliyofanya niwapitishie katika hali hii, nitatumia kimombo na Kiswahili, it is to humble, ili nikaweza kuwa nyenyekesha. Kunyenyekesha, hiyo ndiyo humbleness. Na ili nikawafunza ya kwamba ndani ya mwanadamu na asili ya mwanadamu kuna kile kiburi cha kupenda kujiinua na kuenenda katika njia ambazo sisi wenyewe na mawazo yetu tuwaona ndizo zafaa. Lakini mtu aliyenyenyekea
ni mtu aliyeshuka kiasi cha chini na kuruhusu Mungu akatawala. John has written in John chapter number 3 verse 30. He has said, I will decrease, O God, so that you may increase. And remember, Jesus had already said that amongst those born of woman, there is none greater than John the Baptist. Lakini hata kama ingawa alikuwa vile, alinyenyekea ili Yesu akaweza kuwa juu yake. Mara nyingi kiburi hakionekani na nje. Kiburi ni hali ya moyo. Naweza kuenenda katika njia ya unyenyekevu sana, lakini moyo wangu umejawa na kiburi. Mungu hawezi akanisemesha, Mungu hawezi akanionyesha, kwa ajili mawazo yangu yanajiinua juu ya Mungu. And the Bible says that let us bring down every thought, every idea that exalted itself above the wisdom of God. Huko ndiko kunyenyekea. And there is an assurance upon kunyenyekea. The Bible says, who can despise a humble spirit? Who can despise a contrite spirit? Nani anaweza kupuuza moyo ulionyenyekea? Wana wa Israeli hata kama walikuwa wana wa Mungu, lakini hawakuwa wamempatia Mungu nafasi anayofaa. Na ndio maana katika habari ambazo tumeziangalia, hata hali inapokuwa ngumu kidogo, hawamuoni Mungu, wanaona mawazo yao. Na wako tayari sana kumkemea Musa na hata kukemea njia ambazo Mungu amezitoa. That is a characteristic of pride. Na kwa hivyo Mungu anaweza kuruhusu kipindi kama hiki kikatujia ili kikanyenyekesha wanaojiona kama wana hekima kuliko hekima ya Mungu. Number two, the Bible says in Deuteronomy, I took you through this so that I can prove. Prove ni kumaanisha ya kwamba naweza kudhibitisha. Maana ndani ya mwanadamu kuna vitu viwili ambavyo wakati mwingi huwa ni tofauti na usipozielewa. Na moja yayo ni mdomo na moyo. Na mara nyingi kile ambacho tunasema na mdomo huenda ikawa sio chenye kiko ndani ya moyo. And therefore God wanted to prove that they might be saying, God, we love you. God, we love you. But inside their heart, there are some things they love more than God. Na hilo kanisa hasa ninaona kwamba vita vyetu na Mungu katika kipindi hiki ambacho watu ingia kanisani kinaweza kuwa hapa. Maana sifa tuwajua kuiba sana na kusema ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, tumefunga macho. Lakini kumbe mioyoni mwetu tuna bwana wengine. Pengine kazi yako ilikuwa ni bwana wako. Pengine pesa ulizokuwa nazo account ni bwana wako. Pengine kule ngambo ndiko kulikuwa msaada wako. Kumbuka hata wengi wetu wametoka huku wamekimbia kwingine kwenda kutafuta greener pastures. Bwana anasema, I want to prove that what you said with your mouth, what was not what was in your heart. And when the mouth and the heart do not correspond, that is what we call hypocrisy. Hypocrisy ni watu ambao wanasema wanamwabudu Mungu na kumbe usiku wanatembelea waganga. Kumbe usiku wanatembelea wachawi. Wanasema wanampenda Mungu na hali vibetini mwao wamebeba maji ati yametoka mto Yordani. Wamebeba vitu zingine ati ni mafuta. Wanabeba fimbo ati ni ya Musa. Let me tell you, there is nothing that can replace God in our lives. The God we proclaim with our mouth should be the God who reigns in our heart. Na Mungu kweli aliona hawa watu hawampendi. Walisema wanampenda, lakini walipenda nyama kuliko Mungu. Walipopatiwa na Mungu lishe yake ya mana, walimwambia tunataka nyama. God proved they did not love him. Walipoona shida, walikuwa tayari kurudi Misri. Kwa hiyo hawakuwa wanampenda Mungu. God proved. Suffering is a win. And let me tell you, tukimalizia hii, kuna karakta nyingi sana za watu zitaweza kutoka nje. Zitaweza kujidhihirisha kupitia kwa kipindi kama hiki. James says in James chapter number 1 and verse 1, brethren, count it joy when you are going through sufferings.
For sufferings will bring forth perseverance. Good perseverance brings forth patience. Kwa hivyo katika hali ya majaribu kama haya, kuna tabia, kuna sifa nzuri ambazo huzaliwa ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo pengine sisi wenyewe kuna tabia haikuwa inafanana na ile ya Mungu. God created us in his image and likeness. And the likeness of God is the character of God. Na ndio hii Mungu anaitafuta. And number three is Biblia inasema ya kwamba to know what was in thy heart. Ni nini kilikuwa ndani ya moyo wenu? In the heart. Kwa sababu Matthew 12 and verse 34, it says, out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Kilicho ndani ya moyo, kile kimejaa ndani ya moyo, hicho ndicho utakacho nena na kinywa chako. Wana wa Israeli, kile kilichaa ndani ya mioyo yao, hicho ndicho walicho kinena. Moyo huwa haufichiki. Moyo huwa hawezi ukafichika ndugu yangu. Iwapo mimi nina hasira, nikipata nafasi nifungue kinywa changu, hasira zitanitoka, maana ndizo zimejaa ndani ya moyo. So wana wa Israeli ndani yao kulijaa nini? Ilijulikana kulijaa kiburi, kulijaa hasira, kulijaa every fruit of the flesh. Maana kumbuka hata walitengeneza ndama ambaye alikuwa ni wa dhahabu, the golden calf, walitengeneza. Kwa hivyo Mungu akaona kile kilikuwa ndani ya moyo wao. Ilikuwa hata uabudu wa sanamu ulikuwa kule ndani. Na hivyo Mungu akajua hawa ni watu wa aina gani. If you want to know a man truly, understand the heart. And that's why the Lord tells us in Proverbs chapter number 4 verse 23, guard your hearts more than you guard anything else in your lives. For out of it comes the streams or the springs of life. Ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo mioyo yetu inaweza kujulikana wakati kama huu. Yesu akasema pia kuhusu moyo. Where a heart is, that is where its treasure is. Kwa hivyo mioyo yetu tulikuwa tumeipanda wapi? Ni ndani ya Mungu. Maana kama ni ndani ya Mungu, hata hali kama hii iwepo, hatutatingizika. Hata hali kama hii ije kiasi gani, tutasema kama Paulo, what can separate my heart from the heart of Christ? Is it disasters? Is it betrayal? Is it lack of work? Is it lack of food? Nothing that can separate me from my God. Moyo wangu ukiwa umejengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo, hata korona ikae miezi nne, sitabadilika, sitatingizika. Ndio maana ninakuomba ndugu yangu, a wilderness experience does not leave you the same as you are. It leaves you, if you are founded well in God, it sharpens your character. It molds a good character. But if you are built on a shallow ground, that is a time of crying, suffering and mourning. Na wale walilalamika hawakufika Kanaani. Lakini waliokuwa na moyo tofauti, Joshua na Caleb, waliojua Mungu hajawapitishia nyikani kuangamiza, bali ni kuwatengeneza, basi hao walivuka na wakaishi kuona Kanaani. Nataka kuishi kuona hatima yao. God bless you so much. Mungu aweze kuwabariki. Na nataka tuombe tumalizie. Baba, ninaomba mtazamaji ambaye anaona ya kwamba wakati huu tunapopita hali ngumu za kimaisha, hatutaona kuisha, tutaona kuishi. Hatutaona kumalizika, tutaona kutengenezwa ili tufanane nawe. Katika jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini. Amen. God bless you so much. Shalom. Shalom. Amen.